Sauti hizo zimekuwa zikitawala ndani ya Gaza kwa mwezi mzima sasa. Mji umesambaratika kwa makombora na maisha ya watu yamepinduliwa na mgogoro unaoendelea baina ya Hamas na jeshi la Israel. Mpaka wa Rafa baina ya Gaza na Misri ndio tegemeo pekee la raia waliozingirwa Gaza, kwani kila uchao wanasubiri msafara wa msaada kuingia Gaza ili wapate huduma na kuwawezesha kuishi, hasa mahitaji muhimu ikiwemo chakula. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la WFP, miongoni mwa wasambazaji wakubwa wa chakula cha msaada duniani, amefunga safari hadi Rafa ili kushuhudia hali halisi, na anasema people are living in a horrific nightmare. Watu wanaishi katika jinamizi la kutisha. Chakula na maji vinaisha. Uingizaji thabiti wa msaada unahitajika ili kukidhi mahitaji muhimu kwa sasa. Wahudumu wa kibinadamu lazima waweze kuyafikisha salama mahitaji, na raia lazima waweze kuyafikia salama. Bila mahitaji haya, maisha yatapotea na mgogoro utasambaa. Msaada huo ukishawasili Gaza unawekwa katika sehemu maalum ili kuweza kugawanywa katika makazi mbalimbali hususan ya wakimbizi, yakiwemo haya ya kani Younis. Na raia wanasubiri kwa hamu, akiwemo Muhammad Maher ambaye anasema hali si hali tena, kwani hakuna maji ya kunywa, hakuna unga wa ngano, na karibu maduka yote ya kuoka mikate yamefungwa. Watu wote katika makazi haya ya wakimbizi wameathirika sana na changamoto hizo. Anas Al Najar naye anaishi hapa kani Younis, anaongeza. Yaani jeb lakin sab. Kupata chakula ni vigumu sana. Unakwenda sokoni hakuna mboga za majani, na madukani hakuna chakula cha kutosha. Hakuna mafuta wala hakuna gesi. Hali kwa kweli ni mbaya na haina dalili yoyote ya kutengamaa. Umoja wa Mataifa unaendelea kupiga debe kila siku kwamba vita hii lazima ikome, kwani madhila kwa raia hayaelezeki na mahitaji muhimu yanazidi kuwa adimu kila uchao. Kauli inaungwa mkono na Nohaz Yaden anasema, tunateseka kila siku, ni mateso tu. Hatuzijui tena mboga za majani, nyanya, matango, viazi, vyote vimeondolewa katika maisha yetu kabisa. Tuna maji tu na mkate ili kunyamazisha watoto waweze kulala usiku. Shirika la WFP linasema linafanya kila liwezekanalo kuhakikisha chakula chochote wanachoingiza Gaza kinagawanywa kwa wenye uhitaji. Na leo wako hapa katika makazi haya, mikate inagawanywa kwenye shule ya msingi ya kani Younis. Ingawa si kila wanachokihitaji, lakini si haba, angalau hawatolala njaa. Shirika hilo pia limekuwa likifanya kazi na maduka 23 ya kuoka mikate tangu mwanzoni mwa dharura hii ili kuweza kugawa mikate kwa watu 200,000 kwenye makazi ya wakimbizi. WFP inasema mgogoro huu mpya wa Gaza ambao umedumu kwa wiki 4 sasa umeshakatili maisha ya watu zaidi ya 10,000 na kujeruhi wengine wengi.